days in a day. So I'm gonna be sure I make sense. So I'm gonna be sure. Today is a D-Day. Asante sana mzee. Mjadala ndio kuja hapa ni share hapa TV Netflix. Chio. Chio. Jesus. So, form nataka tukule. Tunakula kwanza ndio. Tunakuwa story. Hello. Unajua mimi siwezi kama sai. Niko pale flani na ni mbali. Jesus, I'm telling you. Ati reka daraba ya Jesus deliver this girl. Jesus deliver her. Let's go mandate. Let's go. Situombe. Believe. Uwe lazima atoke hapo. Leka raba zoya shayanande teri prokodoboza. Zandaba. Nami. Naamini. Mazaya manzi like, akiata mimi nataka na feel kuna anointing imekama hapa tu juu ya hiyo story umeniambia. Uko around, mimi niko Ruiru. Tunaweza kuwa na fellowship hapa. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Yoyote. Hakuna. Mwenye ishara kubwa. Kwani you get or we feel? Mimi na nini utakuwa delivered in Jesus name. It is